Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi kwa mwaka 2026. Mada kuu katika mwezi huu ni Bwana na binti za Mungu, kutoka katika kitabu cha Baba Yetu Anajali. Leo ni Januari 28. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninasema asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi kila wakati. Umetulinda, umetuongoza na umetutunza. Neema yako yatosha, pendo lako latubidisha. Enda nasi asubuhi ya leo ukitubariki na kututunza, ukitusamehe dhambi zetu na kutuongoza katika njia yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mada ya leo inasema furaha katika Bwana. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ile ya 104 aya ya 34. Neno la Mungu linasema, kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Jifurahishe mwenyewe kikamilifu mikononi mwa Yesu. Litafakari pendo lake kuu, na unapotafakari juu ya kujikana nafsi kwake, juu ya kafara yake isiyo kikomo iliyotolewa kwa ajili yetu ili kwamba tuweze kumwamini yeye, moyo wako utajazwa na furaha takatifu, amani tulivu na upendo usioelezeka. Kadiri tunavyomzungumzia Yesu, tunavyomwita katika maombi, imani yetu kwamba ni Mwokozi wetu binafsi atupendaye itaimarika na tabia yake itazidi kupendeza zaidi na zaidi. Tunaweza kufurahia karamu nyingi za upendo, na tunapoamini kikamilifu kwamba sisi ni wake kwa kuasiliwa, tunaweza kuwa na mwonjo wa mbinguni. Umngoje Bwana kwa imani. Bwana huivuta nafsi yetu katika maombi na kutupa sisi kuhisi upendo wake wa thamani. Tuna ukaribu na yeye na tunaweza kufanya ushirika mtamu na yeye. Tunapata maoni tofauti ya wema na huruma yake, na mioyo yetu inapondeka na kuyeyuka kwa kutafakari upendo ambao tumepewa. Hakika tunamhisi Kristo akae nafsini. Amani yetu ni kama mto, wimbi baada ya wimbi la utukufu hububujika moyoni, na kwa kweli tunakunywa na Yesu na yeye pamoja nasi. Tuna mguso wa utambuzi wa upendo wa Mungu na tunafurahia katika upendo wake. Hakuna lugha inayoweza kuelezea, ni zaidi ya maarifa. Sisi ni wamoja na Kristo. Maisha yetu yamefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Tunao uthibitisho kwamba yeye ambaye ni uzima wetu atakuja, kisha tutaenda pamoja naye katika utukufu. Kwa ujasiri mkubwa tunaweza kumwita Mungu Baba yetu. Tuwe tunaishi au tukifa, sisi ni wa Bwana. Roho wake hutufanya kufanana na Yesu Kristo kwa tabia na mwenendo, na kisha tunamwakilisha Kristo kwa wengine. Wakati Kristo anapokaa ndani ya nafsi, ukweli hauwezi kufichwa, kwa maana yeye ni kama kisima cha maji yakibubujisha uzima wa milele. Kile tunachoweza kufanya ni kuwakilisha mfano wa Kristo katika tabia zetu na maneno yetu. Mwenendo wetu huzalisha ndani ya wengine upendo wa kina wa kudumu unaoongezeka kwa Yesu, na tunadhihirisha kwamba tumebadilika na kufanana na Yesu Kristo. Hii ni Januari 28, mada ikisema furaha katika Bwana.
Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Mchana hauishi, mji mzuri, mji hautapita, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku, na hapana giza. Milangoni ya lulu, mjini mzuri, dhahabu njia zake, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku, na hapana giza. Milango haifungwi, mjini mzuri, mtoni wa uzima, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku, na hapana giza. Hawahitaji jua, mjini mzuri, Mwana-Kondoo nuru, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku, na hapana giza. Machozi yatafutwa,